Jaké? Uko sawa? Nafikiri ukiangalia kwa picha unaona kabisa kwamba siko sawa. Mbona unaongea na mimi kwa hasira? Au kuna mahali nimekukosea? Nisamehe tu shemu wangu. Mimi rafiki yako mimi ananitesa sana. Kila siku ananipiga matukio na sijui hata nifanye nini. Kore sana Jackie. Naelewa unavyojisikia. Ila natamani kusema kitu ila pasi. Acha tu nisije nikaeleweka vibaya. Hamna, niambie tu shemu, uende kaka anisaidie. Najua sukari ni tamu ikikolea vizuri kwenye chai, lakini ikizidi inaweza kukukifu kinywani. Tatizo lako ni moja, wewe umempenda sana Ben Lee, na hicho ndo kitu ambacho kinakutesa kila siku. Mimi nampenda sana shemu, na sijui hata nifanye nini. Mtu ukimpenda sana huwa anapata kiburi. Hata kama na anakupenda, anaweza kujifanya kama vile anakupotezea hivi. Yaani hata ikitokea amekukosea, wewe ndo unalazimika tena kumuomba msamaha. Basi naomba unishauri shemu, nifanyeje? Fanya kitu kimoja. Jifanya kama vile haumpendi. Alafu tuone atafanya nini. Nikaweza kweli mimi? Itabidi uweze. Alafu kitu kingine yake. Mtu akikuonyesha kwamba hakupende, mwache aende zake. Jaribu kufuatana na mtu anayekupenda. Ukifanya hivyo, utashinda vita ya mapenzi. Najua bado unanifikiria vibaya. Lakini ukweli ni yule msichana mimi simjui na wala sina mahusiano naye. Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo nisiejelewa, si ndio? Hapana. Ila ninachokwambia ni ukweli halisi na wala sikudanganya. Yule msichana ni muongo tu. Una uhakika unachokisema kwamba yule msichana hujalala naye? Ah. Ndiyo. Na hata hiyo mimba anayosema mimi sijui. Na kwanza ana mimba yule ni muongo tu. Sawa. Tufanye kitu kimoja. Kamchukue yule msichana twende hospitali tukapime. Kama atakutwa hana ujauzito, nitakusamehe. Kweli mpenzi wangu? Usiniite mpenzi wako. Sawa. Usinishike. Mpenzi wangu. Nampenda sana, lakini haniheshimu. Na amekuwa hana msimamo kwenye mapenzi. Sasa mbona kusema toka ile siku? Ina maana umeanza mahusiano na Ben?
RK. Kwa huyu demo amekuja kufuta nini hapa? Asija kama amemwambia ukweli Jackie. Ukweli gani? Huyu ndo demo nimemwambia amechapa juzi. Eh? Unashtuka nini? Au tayari amemwambia ukweli? Wewe. Huyu msichana ni ex wangu. Naondoka RK. Msongo wa mawazo umenizidia. Bora nikatulize akili yangu nyumbani. Tutaonana chuo kitakapofunguliwa. Mbona imekuwa ghafla sana Jackie? Samahani kama kuna mahali nimekukosea. Hapana. Hamna sehemu yoyote ambapo umenikosea. Lakini naondoka kwa sababu ya rafiki yako. Sitaweza kuvumilia. Maumivu unayopitia ni bora nikaondoka mbali kidogo na uwepo wa bendi. Huenda moyo wangu ukatulia. Sijui hata nianzie wapi. Sijui hata nitumie sentensi gani kukufariji. Ila kuna kitu kimoja nimejifunza katika mapenzi. Unapaswa kumshukuru mtu anayekuumiza kwa faida ya yule anayekupenda kwa dhati. Unamaanisha nini? Asiyekupenda asipokuumiza, basi yule anayekupenda hawezi kupata nafasi. Maumivu ya kipoa. Utaelewa nini maana halisi ya maneno yangu. Nakutakia tu safari njema. Lakini kingine, naomba usisahau kwamba nakupenda sana. Na sitochoka kusema nakupenda.